Mtazamaji, umewadia ule wakati sasa wa kujielimisha, ambapo hii leo kwenye makala Usijesahau tunaangazia mtaa maarufu wa Kariokor jijini Nairobi. Unadhani jina Kariokor lilitokana na nini, mtazamaji? Basi wacha nikutarifishe. Wakati wa vita vikuu vya kwanza vya dunia, kundi la Waafrika lilisajiliwa na jeshi la ukoloni kufanya kazi mbalimbali ikiwemo kubeba mzigo. Kwa lugha ya Kiingereza walifahamika kama the Kariokor. Kazi yao ilikuwa kuwabebea wanajeshi wa ukoloni kila kitu walichohitaji wakati wa vita hivyo katika eneo la Afrika Mashariki. Kambi yao jijini Nairobi ilikuwa katika sehemu inayofahamika kwa sasa kama Kariokor. Wakazi waliita mahala hapa Kariokor, lakini jina hilo, mtazamaji, lilikuwa gumu kwao kulitamka vyema kwa sababu ya ndimi zao nzito, na wakalitamka kama Kariokor. Na jina hilo basi limesalia hivyo hadi wa leo. Na hii building vile ilijengwa 1924, na ilikuwa ya corps. Hivyo watu wakishikwa nini mateka, hivyo wakipelekwa nini, wasungu walikuwa naweka hapa, wafungwa ni hapa. Sasa sisi tulikuja tukaona building na tukasikia ilikuwa wakati wa mabeberu, tulikuwa tunasikia ilikuwa inaitwa Kariokor, Kariokor. Maslaves wakishikwa wanawekwa hapa, ndio wachukuliwa na wapeperu waende wakafanyia kazi. Ndio ikawa wakati ya maumivu.